Karibu Tan Business Channel Online Television ikitangaza kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hiki ni kipindi cha Dira ya Ujasiriamali na mimi ni mtangazaji wa kipindi Ali Mwambola. Kwenye kipindi chetu cha leo nitaongelea jinsi ya kupata mtaji wa biashara bila ya malipo, yaani naweza kusema ni bure. Unajua wafanya biashara ambao wanataka kuanzisha biashara au kupanua biashara, wao wanahitaji mtaji. Na huu mtaji kuupata unaweza kupata sehemu mbalimbali, lakini mara nyingi unapatikana kwa njia ya kukopa au mkopo. Inaweza ikawa ni benki au kwenye taasisi nyingine ya kifedha. Sasa kwa kawaida inavyokuwa ni kwa wanakuwa wameweka masharti yao ya kuweza kukupa mkopo au tunasema vigezo. Sasa kama unafikia hivyo vigezo wanakupa mkopo, lakini huo mkopo hawakupi bure, wanakupa kwa gharama. Kwa mfano, kama unaenda benki unasema unataka mkopo wa shilingi milioni 1, kwanza watakuuliza kama una vigezo ambavyo wameviweka. Kama hauna hivyo vigezo ambavyo wameviweka, watakwambia tu samahani, hatuwezi kukupa mkopo kwa sababu hujakidhi vigezo ambavyo tumeweka. Kama unakidhi hivyo vigezo, watakwambia sawa, tumeamua kukupa mkopo wa shilingi milioni 1, lakini utachajiwa, tutakuchaji riba au interest. Kwa Kiingereza wanasema interest, kwa Kiswahili ni riba. Utalipa riba kwa mfano ya 20%. Sasa kama wanakwambia utalipa riba 20%, na maana hiyo ni gharama. Maana yake ni kuwa kwenye hiyo shilingi milioni 1 ambayo umepewa au utapewa kama mkopo, 200,000 itakuwa ni gharama za kukupa huo mkopo. Maana yake ni kuwa utakaporudisha mkopo utarudisha milioni 1 na 200,000. Milioni 1 ni ule mkopo uliokopa na 200,000 ni gharama za kuchukua huo mkopo. Sasa hiyo ndio naosema ni gharama ya kupata mtaji. Sasa mimi nitakuelezea njia ambayo unaweza ukapata fedha za mtaji bila kuwa na gharama yoyote. Ndio maana nikasema ni kama ni bure. Sasa hii inakuaje? Kabla sijaenda huko, labda tuzungumzie swala la mtaji. Mtaji kwa kawaida ni fedha inayohitajika kwa kuanzisha biashara. Na sasa katika kuanzisha hii biashara kuna mambo kama matatu hivi, yaani huo mtaji umegawanyika kama kwenye sehemu kuu kama 3. Sehemu ya kwanza ni fedha ambayo inahitajika kwa kuanzisha biashara. Hii ina maana kuwa ni gharama zote utakazolipa mpaka pale siku ambayo unafungua biashara inaanza rasmi. Sasa hizo tunasema ni gharama za kuanzisha biashara. Namba 2 ni gharama za kuendesha biashara, ambao maana yake ni kwa pale unapofungua sasa hiyo biashara yako, gharama sasa za kufanya hiyo biashara ndio tunaziita gharama za kufanya biashara. Na namba 3 ni gharama kwa ajili ya kununua au mtaji kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali vinavyohusiana na biashara. Kwa hiyo kuna vifaa itabidi ununue, inawezekana labda ikawa ni mizani, ikawa ni labda makabati, mafriji na vitu kama hivyo. Sasa hiyo ni sehemu ya 3 ya mtaji. Kwa hiyo sasa kama unahitaji mtaji, mara nyingi unaomba hela zote kwa kuchukulia kuwa zitasaidia kufanya hayo mambo matatu. Yaani kusimamia mambo ya kuanzisha biashara, mambo ya kuendesha biashara na mambo ya kununua vifaa mbalimbali. Niliona hiyo ni muhimu niliweke wazi ili tutakapokuja kuongelea sasa hali halisi ya kupata mtaji ambao hulipi chochote ili iweze kueleweka vizuri. Naona tupumzike kidogo kwa mapumziko, alafu tutaendelea na kipindi chetu. Sasa bado tupo kwenye swala la mtaji wenyewe unavyotumika. Kwa sasa utaona kwa ukiangalia kwa makini hapo utakuta kuwa kuna hizo sehemu 3. Sasa mimi ninachotaka kukwambia
sehemu ya kwanza ambayo haina pesa nyingi, ile ya kuanzisha biashara, hiyo unaweza hata wewe ukiwa na visenti vyako ukavitumia, yaani uhitaji mkopo kwa ajili ya hiyo sehemu ya kwanza ya mtaji. Kwa maana kuna mambo kama ya kusajili biashara kule BRELA, kuna mambo ya labda ya kupata leseni ya biashara, na labda kupata pango, yaani sehemu utakapofanyia biashara. Ni vitu ambavyo ni gharama ndogo sana, ambapo unaweza ukawa na hizo pesa na ukalipia. Sasa vitu ambavyo vyenye kuhitaji pesa nyingi ni sehemu ya pili na ya tatu, yaani fedha za kuendesha biashara na fedha za kununua vifaa mbalimbali vya biashara. Sasa hapo ndio kwenye pesa nyingi inayohitajika, na hii fedha ndio ninachotaka kusema ni kuwa unaweza ukaipata bure bila ya gharama kama vile ambavyo inavyokuwa kwenye mkopo. Sasa inakuwaje? Kwa mfano, kama wewe unafanya kazi labda kwenye shirika la umma au hata kwenye kampuni ya watu binafsi, nategemea na kampuni yenyewe, kuna uwezekano kabisa ukapata fedha. Kinachotokea ni kuwa, kwa mfano, unahitaji fedha kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali. Sasa hapa tunazungumzia vifaa, mambo kama ya refrigerator, deep freezer labda, au vitu kama photocopia, yaani hivi vifaa mbalimbali ambavyo vinaweza vikatumika kwenye ofisi. Sasa hivi kama ungekuwa unaenda kuomba mkopo benki, na maana hizi zote ni fedha ambazo utakuwa umeziombea mkopo. Sasa hapa badala ya kuomba mkopo, yaani kupewa fedha taslim, unaweza ukapata hivi vifaa bila ya kushika fedha mkononi. Sasa ni vipi? Ni kwa kama wewe ni mfanyakazi, kinachofanyika kwa kuna kampuni au kuna kampuni ambazo zinatoa vifaa au zinauza vifaa kwa njia wanasema ya hire purchase. Kwa hire purchase ina maana kuwa unapewa hicho kifaa, alafu wewe unalipa kidogo kidogo kila mwezi. Kwa sasa kama wewe unafanya kazi kwenye kampuni au shirika, kinachofanyika ni kuwa tu unakwenda na kitambulisho chako, na wao wanacheki kama kweli ni mfanyakazi wa hiyo sehemu, basi wanakupa hivyo vifaa. Na makubaliano ni kuwa sasa kila mwisho wa mwezi ukipata mshahara polepole unakatwa, unakwenda kulipa hayo malipo. Sasa hapa unaona kuwa huna haja kwenda kuangaishana na watu wa benki sijui nini wakupe mkopo ambao baadaye uje ununue refrigerator, ununue nini, wakati hiyo refrigerator unaweza ukaipata hapa bila ya gharama zozote. Kwa sasa kwa upande wa vifaa, kama wewe ni mfanyakazi, unaweza ukapata hivyo vifaa bila ya kulipia gharama zozote. Lakini hata kama wewe sio mfanyakazi, kama una mtu ambaye ana jina kubwa, anaweza kukudhamini, basi unapata hivyo vifaa. Au kama kuna uwezekano una jamaa au ndugu ambaye kidogo anaka uwezo anaweza kukudhamini, unapata hivyo vifaa. Kwa sasa utakuwa umepata mtaji bila kushika zile pesa, lakini mwisho wa siku unachohitaji ni vile vifaa. Ndio maana nikasema sasa hivyo vifaa hakuna mambo ya kusema unalipa nini. Wewe unalipa tu, kama umechukua vifaa vya milioni 1, basi unalipa milioni 1. Shughuli imekwisha. Kwa sasa hapo utapata mtaji wa kununua vifaa bila gharama. Hiyo ni moja. Sasa twende upande wa pili, namba 2, kwenye zile gharama za kuendesha biashara. Sasa kwenye gharama za kuendesha biashara, gharama kubwa iliyoko pale ni ya kununua bidhaa au huduma ambazo baadaye unauzia wateja. Hiyo ndio gharama ambayo ni kubwa sana hapo, kwa sababu unatumia fedha ili kununua bidhaa ambazo baadaye unauza kwa wateja. Kwa mfano, kama wewe unafanya biashara ya vinywaji, maana yake ni kuwa unanunua vinywaji halafu unauzia wateja. Sasa inabidi uwe na mtaji wa kununua hivyo vinywaji. Sasa hapo ndo naposema kuwa, na hapo unaweza pia ukapata
hizo bidhaa bila kutumia pesa. Kinachofanyika, unakwenda kufanya mahojiano au mazungumzo na hawa wahusika. Labda nitoe mfano. Kwa mfano, wewe unataka kuanzisha biashara ya mgahawa. Sasa kwenye biashara ya mgahawa kuna mambo ya kununua vyakula na kuna mambo ya kununua vinywaji. Sasa hivi vitu inabidi uwe na mtaji wakati unaanzisha biashara, ili uwe na fedha ya kuweza kununua vyakula na kununua vinywaji. Sasa kinachofanyika hapa, unakwenda kwa wale wauzaji wa vinywaji, na of course watakuuliza kama una leseni, na pengine wataweza kutembelea duka lako na mkakubaliana, wakawa wanakuletea vinywaji. Tena wanaweza kukuletea hata hapo dukani kwako, wanakuletea na hulipi, kwa maana kwa sababu mnakubaliana kama labda utalipa baada ya wiki moja au baada ya mwezi. Kwa hiyo wanakuletea vinywaji mpaka pale dukani kwako, unachukua na unaanza kuuza. Na sasa kutokana na makubaliano yenu, unaingia na sasa, tunakupa hivi vinywaji, baada ya wiki moja tutazunguka hapa, na tukizunguka utatuambia sasa umeuza vingapi, basi unawapa pesa yao. Kwa sasa hiyo ni kama umepata mtaji wa bure kabisa. Sasa huo ni upande wa vinywaji. Ninatoa mfano kama kwenye mambo ya mahoteli. Lakini upande wa vyakula unakwenda kwenye soko. Sasa kwenye soko pale kuna wenye kuuza mboga, wenye kuuza matunda, na sasa mnafanya mazungumzo na mnakubaliana, wanakuuzia mboga zao na matunda kwa ahadi ya kuwa labda baada ya siku 2 au 3 utarudishia fedha yao. Na inafanyika hivyo. Pengine wanataka tu kufahamu kama kweli wewe na hoteli waje hapo waiangalie. Atakupa mboga na matunda, na wewe sasa, uzuri ni kuwa wewe ukipewa mboga na matunda unauza, yani unauza kwa maana unatengeneza chakula, watu hoteli wanakula, wanakupa fedha. Kwa hiyo baada ya siku 2 au 3 unakuwa na fedha ya kutosha kuwalipa wale walokukopesha kama matunda na mboga. Kwa hiyo ni njia ya pili nayo ya kupata fedha, ambazo vinginevyo ungeenda kutafuta mtaji, ungeenda kutafuta mkopo benki kwa ajili ya hiyo. Kwa sasa utaona kuwa, kwa mfano sasa niko kwenye biashara ya duka ya mgahawa, unaweza ukajikuta, kwa mfano unaweza kutaba mtaji unaotajika kuanzisha mgahawa labda ni milioni 5, kwa maana kwa kununua vifaa hivyo vyote ni hivyo vitaja, labda vya jikoni na vitu kama hivyo, makuka, sijui manini, mafreezer na vitu kama hivyo. Lakini pia sasa kuna kununua mboga, kuna kununua nafaka, kuna kununua vinywaji. Sasa unaweza kukuta sehemu kubwa ya hizo gharama ukazipata bila wewe kutumia fedha. Sasa wewe sana tu ni kwenye kusajili mgahawa wako na kupata leseni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukaanzisha mgahawa wakati huna matatizo kabisa kuhusiana na mtaji, kwa sababu wahusika watakupa vitu unavyohitaji bila wewe kuwapa pesa mkononi, isipokuwa inakuwa ni ahadi tu. Kwa hiyo nafikiri nimeeleweka. Najaribu tu kupunguza makali kwa wale watu ambao wanashindwa kuanzisha biashara kwa sababu hawana mtaji. Sasa wanakuna vichwa, wanasema wapi nitapata milioni 5? Kumbe sasa kupata milioni 5 ndio hayo mambo ya kwenda benki, ukaulizwa maswali, ufanye hivi, vigezo sijui nani. Na hata ukikupa hiyo milioni 5, kuna bonge ya riba hapo inabidi ulipe, ambapo ni gharama kukupa hiyo milioni 5. Kwa hiyo nafikiri mwasaidia kimawazo, unaweza ukaanzisha biashara hata kama una mtaji au kama una pungufu ya mtaji wa kufuata haya niliyokuelekeza. Naona tuishie hapo. Naomba muendelee kuangalia kipindi chetu cha Dira ya Ujasiriamali kinachotangazwa na Gatani Business Channel Online Television kila siku saa 3 usiku, na mimi ni mtangazaji wa kipindi Ali Mwambola. Asante na karibu tena.
kuchimba mbali